mizani wako ni kupora kusimama bwana pengegari ambao hazina la kibambao hazina la kibambao hazina la kibambao gari bwana bwana mabuzi la la braque za pile kibambao halo hivi ati me ha message no no kibambao Facebook FM mama ndiye namna mwanao mtu wa mkazi mama ndiye namna mwanao wala na tap wala na tap wala na tap lo tap urjuanza utekeleze makalima ikao dejisi wala baba zona ya mama wala na tap assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaykum assalam mama ndiye namna zana kwa mwana wa banu Jimla hawa ndolo manu ununo usukivu wa NC hati bada ndomne kwa mateka Amengemba bila Jonas Hafumi Mfane yoso mfama udu Bibi nalawe Amenge Nevi nevi Shami wa muenge kaisina bili mansi wako jami miwayo Bibi nalawe Bibi nalawe Nalawe Les surprises. Amano tukivone swao. Kagozi bina lawe. Kamtakompanya na kagozi bina lawe. Abenge hamuna msas. Kabla nzenge bangu. Manawe. Kantante barku nantere. Chaho tukivone sinuri wa nawe. Hosti kitikura uyesh. Nalawe. Kagozi bina lawe. Nalawe. Namna mwanao angalizwa Facebook FM. Soleil Juma, au shabab inano waze. Mwanao zefei ka odwa jusiza. Ya. Wanoro Jumani Zaro, on va dire, on va dire, on va
Jonas Zia, ma picha. Makatiana.